Water and Irrigation Cabinet Secretary Eugene Wamalwa, flanked by leaders from Trans Nzoia, made a passionate plea to residents to obtain the all-important document to enable them take part in the August poll. Tungependa before 14th of February, tuone ya kwamba wale wote walio na nafasi wamechukua kura. The CS at the same time called on local administrators to release identification cards idling to their rightful owners to enable them register as voters. Kama kuna afisa yeyote, awe chief, awe afisa UP, anayezuia watu kupata vitambulisho katika county hii, ama county yote Kenya, yeye ako anaenda kinyume na ile directive ya mheshimiwa rais ya kwamba vitambulisho vichukue siku tatu, watu wapewe vitambulisho. The leader's plea comes as a section of the clergy in Meru County pledged to assist the Independent Electoral and Boundaries Commission mobilize people, especially the youth, to register as voters in the county. Tunaungana na wao, tumeongea kwa vikundi vya wamama, vya wazee na vijana. Pia wengi wetu tumeenda next mile, tumeleta, tumeweka gharama zetu kuleta wale ambao hawezi kuja ili waweze kujiandikisha. Itakuwa ngumu sana kuongezea muda mwingine ya kuandikisha kura. Kwa hivyo hizo siku zinaendelea kuisha. The clock is ticking. 11 days is not a lot of time. The man of the cloth said the mobilization will be done in all churches across the county and that IEBC officials will be welcome to register voters in churches. Elsewhere, Migori County Women Representative Dennitah Ghati has called on the IEBC voter registration clerks to consider the elderly and the sick during the voter enlisting exercise. Hao ndio watu katika jamii ambao watu wengi hawawaangalii. Hasa wakati huu wa kuchukua kura, tunakumbuka kwamba wazee hao na wamama hakuna mtu anayewaangalia. Ghati, who is mobilizing the electorate to register, has launched an initiative that will see elderly people ferried to their registration centers for enlisting. Katika kaunti mzima ya Migori, wale wazee na wamama wamefikisha miaka 65 hawaachi nyuma katika kujiandikisha, kwa sababu pia hao ni wapiga kura, kwa sababu hao pia wako na haki ya kupiga kura. Over 273 elderly persons were registered in the first phase. She also expressed concerns over voter apathy, especially among the Kuria community, where majority of the population do not vote due to ignorance. Changamoto kubwa na inaonyesha kwamba tukikuwa na zile tunasema deliberate efforts, tukiweka ile mikakati yetu sisi kama viongozi, tunaweza tukanasa zile kura ambazo watu bado wameketi nazo katika manyumba. The ongoing mass voter registration exercise comes to an end on 14th February. For Channel 1 Lunchtime News, I am Edward Kabasa.